Habari ya wakati huu, mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili ya usiku wa leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya ziwa Tanganyika. Lakini katika maeneo ya ziwa Victoria, maeneo ya ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na hali ya bahari kwa ujumla inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na viwango vya ubaridi hapa nchini, kiwango cha chini zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika maeneo ya Njombe. Na kwa usiku wa leo, maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi pamoja na mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla na yenye hali ya mawingu kiasi. Lakini kwa siku ya kesho, maeneo ya mikoa ya Kagera, Mwanza pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na mvua na nguvu zaidi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Lakini mikoa ya Arusha pamoja na Kilimanjaro inatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Lakini maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi pamoja na mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla na yenye hali ya mawingu kiasi. Tuangalie sasa utabiri wa hali ya hewa siku zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini kwetu. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa TMA, ulikuwa nami Daniel Masunga. Asante na uwe na wakati mwema.